Yeah, I'm here and you guys speak English. No, Noor, Noor. You want to continue to speak English? Goja, Noor. Five times five. Ask. Five times five. Ask in English. Umesoma. Five times five. Five. That is your Kiswahili. That is your Kiswahili. I don't want to speak in Kiswahili. Yeah. I want to speak English. Because me, I'm understand English very well. You are not understanding English. Skia. Luru is a learned person. Me, I'm a learned person. Luru is a learned person. Don't talk with me. Luru Okanga. I'm serious 100%. Aya. Speak English. Siga ikitu. You are not in here. You are telling people here. Speak English. Can you say in English? Can you say in English? When you say in English, I'm going to catch. Nuru, and jina yangu ni Shadrach Omondi Orua. Can you speak English? Ukiandika jina yangu Shadrach, natembea na baki uchi. Walai bila. I want to speak English. Jina yangu ni Shadrach Omondi Orua. Seka, ndio hii. Ukiandika na pupu hapa. Don't be a stupid boy. Sini ukweli. Sini hii kata. I'm come here to speak English. Me, I want to write this My name. And me, I'm going to write my name. like this. I am. Can you write your name here? Sawa. Can you write your name here? Sawa. Don't be a stupid bwana. Huyu ni ini yake ameandika. Si ndio? Ini yake. Ni Nuru. Ini yake ameandika. Don't still write. Aya. My name is my name. Sawa. Can you write Sandra? Aya, sawa, naandika. Wacha hivi. Nuru Kanga. Sikia. Ngoja tulie na polepole. Enda polepole. Jina yako ya Nuru kuna letters ngapi? Nne. Ine. Aya, number one. Inaanza na. Wewe umeona imeanza na nini? Inaanza na nini? Can you write your name? Nataka wewe andike jina langu. Waenda huko. Wacha nikaanze hii. Kwa ukanzo ilikuwa nini? Wacha nikaanze. I don't want to write your name. Write my name. Aya. Sasa wewe andika jina yangu. Mimi naandika jina yako. Write your name. Tafuta sudi hiyo. Mbafu wewe. Mbafu. Tafuta sudi nini?